anapiga pasi moja ndani sasa. Stefan Aziz Maxim Zengeli anautenga upande pili huko sasa. Jesus weka ndani kule kaku ni kambo la mpira. Clement Mzize anapiga utosi wa maana kweli kweli. Na mpira moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba. Nilikwambia le superstar. Mashabiki wa Yanga wanachizika. Maxim Pianzengeli anawanyanyua mashabiki ambao wamesheheni uwanja wa CCM Mkokwani Tanga. Angalia Jizidu Kapel Moloko alimwaga maji ndani yale. Lina mlango kapambana sana kucheza ule mpira. Na Clement Mzize piga heda ya maana kweli kweli. Alipiga utosi wa maana mno. Na mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Tabu iko pale pale. Tabu iko pale pale. Azam TV. Burudani kwa wote.